CA. Na sikuwa na mpango wa kutembea kanisa la Katoliki leo. Lakini rais akaniita asubuhi kwa mambo mengine, akaniambia kuja tuende kanisa la Katoliki. Na nikamwambia nitaandamana na wewe sababu nilisikia jana ukiwa Embu ukisema Mungu akikujalia utatafuta kanisa. Lakini nifikiria vile Sakaja anasema tunaenda Catholic yenye iko hapo CBD. Nikasikia ni Soweto. Sasa nikauliza rais, jameni, Soweto tutafika leo? Akaniambia kwa imani tutafika. Sababu hata jana nikisema kwa imani ilikuwa ni kwa imani. Rais alikuwa aende Kericho, kanisa la Full Gospel, lakini kwa imani Mungu akapanga maneno yake tukajipata hapa. Na mimi mheshimiwa rais, najua hawa washirika wa kanisa la Katoliki ni watu wa imani. Na vile Biblia inatuambia in the book of Hebrews 11 that faith, mambo ya imani, is confidence, or rather is having confidence and also having confidence in those things that we hope for, and assurance or conviction in the things that we cannot see. Ya kuwa tukiwa watu wa imani tunaamini mambo ambayo tunatarajia. Vile hapa rais nimesikia watu wanatarajia barabara, na wako na imani sababu umefika. Hata kama barabara ni mbovu, wako na imani watapata barabara safi. Huo uwanja wa Jakaranda ambao governor ameongea na nimesikiza kwa makini, na wakati nilikuwa hapa mheshimiwa rais niliangalia JPC, nikaona hii group ya JPC, hawa wadogo na wale wakubwa, girl child walikuwa wengi sana, kijana alikuwa mmoja peke yake. PMC, JPC ni ya huko kwetu kwa PC. PMC. Mheshimiwa rais, wakati governor ameongea mambo ya elimu, huo uwanja wa Jakaranda anasema vijana wengi, na hasa ni the boy child, wanapotelea kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo mengine machafu. Lakini tuko na imani that what we cannot see today, tuna imani ya kuwa hiyo shule governor ameongea itaweza kufanyika kwa uwanja wa Jakaranda. Uwe sio uwanja wa madawa ya kulevya, ni uwanja wa elimu na kuwapea mambo ya matumaini vijana wengi wa hapa kwetu. Kwa hivyo mheshimiwa rais, nimefurahi kujumuika na wewe hapa, na niwaambie wana Katoliki tunawapenda sana. Na vile baba parokia amesema, hata barua ama salamu ulizopata rais juzi kutoka kwa mabishop wetu wa Katoliki, yote hayo tunakushukuru, you have taken them in your stride. Na vile governor amesema, sio ati wa Kenya wanakukimbiza na miaka miwili, na kumekuwa na marais wengine. Wa Kenya pia ni watu wa imani, wako na imani. Wewe uko na nguvu na uwezo wa kubadili maisha ya wa Kenya. Kwa hivyo tutaendelea kukimbiza wewe. Ujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa, na wewe fanya bidii zaidi mpaka yale mambo uliambia wa Kenya yatimie. Na sisi kwa bunge tutahakikisha ya kuwa tunakupeleka mbio ili utimize yale mambo uliwaahidi wa Kenya, na tuko pamoja na wewe kushirikiana kwa mambo ya kuunda sheria ya kuhakikisha ya kuwa tumefanikisha mambo hasa ya maendeleo ya hawa wa Kenya. Mambo ya social health authority, mheshimiwa rais, ni waombe wa Kenya, vile tumeambiwa tuwe na imani, social health authority ama mambo ya afya sio mambo ya kungojea mpaka siku utakuwa mgonjwa uone kwa macho ya kuwa SHIF inafanya kazi. Jisajili ili kwa imani wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki, na tutarudi tena. Turudi tena? Asante ni Mungu awabariki. Asante sana leader. Unajua bila amesema ni ukweli.
Najua chairman wa development ako hapa. Mko na mradi ya kujenga nyumba ya father parokia, si ndio? Na pia ya basi. Si ni kweli? Chairman wa development ako wapi? Ama yule ambaye anaangalia hiyo kazi yako wapi? Sio ingazia. Sasa ingazia. Si umechora hiyo nyumba vile itakaa? Na unajua basi vile inakaa? Umefanya hiyo nyumba tayari? Bado. Si uko kwa harakati. Sasa tutakuita muongo. Wewe ni muongo. Ama unaelekea kutimiza hiyo ahadi? Si ni kweli? Sasa kwa sababu tuko hapa, mimi nitakutolea mchango wa hiyo special. Unajua tulikataa harambe kwa kanisa, but I will give you, and I know the president will finish that story. Hiyo atamaliza. Ataikamilisha. As we move towards a goal, we move step by step and we acknowledge. So wacha nipatie kwaya ile zawadi yangu ambayo nilisema. Tafadhali, nani anakujia ya kwaya? Njoo uchukue tafadhali. Na muhakikishe mwaka huu Battle of the Choirs msikose. Last time ilishindwa na Cathedral. Alafu ikachukuliwa na watu wa Anglican. I hope this time Catholic. Haya. Na ya watoto wetu. Ya watoto. Your Excellency, uliona wakati waliambiwa wasalimiane amani ya Bwana. All came to greet you. Na najua wanataka picha na wewe.